Ijakuwa rahisi, but sasa kwa every game, kulingana na makoches wenye niko nao, wananijua vyema, every round, wananieleza kenye ninafaa kufanya. Yep. Kimimi nilikuwa naona hivyo, but sasa unajua, judges ndo wanaamua, mi sina otherwise. But pia yeye si mrahisi, cause pia tulikuwa naye World Women Champion. So sisi wote tuko tunapelekana toe to toe na venye mimi usema kila mtu akikuja hapa amekuja kuwin. Jua kuna mtu mwenye amekuja kuluzi. So pia kufika quarter final inakuwa ni kulingana na pia venye unarankiwa. Pia inakuwa pressure kwetu kwa sababu kwangu tuseme kama mimi kwangu ilikuwa ni pressure cause unajua obvious pia mwenye unaenda kukutana naye juu unarankiwa huko juu pia yeye si mrahisi. Yep. Plan kwa saa hizi siwezi sema kwa sababu pia home sijui kukoaje after kura. But after hapo ni leagues, then the rest tunaachia federation. Yep. Thank you, you're welcome.